leo baba. Lakini nimepambana mpaka mzima. Naambia fanikiwa baba. Mungu atakuja kutenda jioni ya leo. Amen. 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 Inua sadaka yako juu tuombe. Kama uko na sadaka chini ya 10 ndugu baba. Ondoka kwa kanisa yangu. Bibi alo. Mnanipima ujinga eh? Leteni selfu moja moja zenu. Sema baba. Toa ulichonacho ndugu baba utabarikiwa. Chochote utakachotoa ndo utaongezewa. Amen. Amen. Baba sana mtabarikiwa. Tutakutana next time. Amen.